tugeuliza Mheshimiwa Moses Kuria aheshimu viongozi wote wa Kirinyaga wale wamechaguliwa, governor, MPs, MCAs, senator, women rep, waheshimu tafadhali. Ukija Kirinyaga, respect them, usitukane hao. Hao ndio sisi tunachagua hao, na ndio tunawajua. Kama kuko na makosa, sisi watu wa Kirinyaga ndio tunatakiwa kuambia hii na hii iko na problem, but not you. Wewe ukuchaguliwa kama prefect wa members of parliament, wa viongozi. Wewe umechaguliwa na Katundu as member of parliament for Katundu. Kwa hivyo respect is two traffic, waheshimu na tupeane heshima. Na ningeuliza patron wa kiama kiama, bwana Captain Kungu huko Katundu ametoka huko, muongee na Moses Kuria. Kama hajatoa ile buzi ya wazee atoe, alafu muongee na yeye na muadvise yeye na mumwambie aheshimu president na viongozi wale wamechaguliwa. Alitukana gavana wa Kirinyaga, hata wakati alikuja hapa alitukana hata gavana wa Kirinyaga na hata members of parliament.